giza. Makuhani wa ufalme wa giza hutumia vipengele nne. Moja yake ni ardhi, ya pili ni maji, ya tatu ni anga, na ya nne ni moto. Nasi tumekuja hapa kutangaza moto wa Roho Mtakatifu umeakarusha vipengele hizo zote nne, na kutakuwa na upenyo wa moto wa Roho Mtakatifu. Kakutakuwa na mawasiliano katika ufalme wa giza na katika eneo hili. Kupitia kusanyiko hili kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na mageuzi, kutakuwa na kudhihirika kwa nguvu za Bwana. Amen. Kwa hivyo nataka unamicha uso wako, unaweza kutulia haraka haraka, tuombe, tukaribishe mhubiri ambaye Bwana ametia wakfu kwa kusudi lako na kusudi langu jioni ya leo katika kusanyiko la leo. Na tuombe. Twakushukuru Mungu wa mbinguni kwa nafasi ya kukalika mbele yako Bwana, tukapokea ujumbe wako wa wakati jioni ya siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 9. Katika Mungu wa mbinguni, kalenda iliyoanza Mungu wa mbinguni na wana Israeli, mwezi huu ni mwezi wa toba, nasi tunatubu uovu, dhambi na makosa, na wazi wa watu wa maeneo haya na kanisa lako maeneo haya. Na Bwana, tunaomba udhihirishe utakatifu wako Bwana na ukombozi wako jioni ya leo kupitia neno lako. Neno lako linasema ujio wake huleta mabadiliko, ujio wake huleta wokovu, ujio wako huleta kugeuka. Na Bwana, tunageuka, tunaachana na dhambi na tunakurudia. Twainua mtumishi wako Bwana, umutia wakfu, waachilia upako maradufu uvujao nira juu yake Mfalme, ukamtumia kadri na mapenzi yako. Nasi sote Bwana, hata wapita njia, tunaomba Baba ukavunja hukumu wa shingo zetu, hukumu wa mioyo yetu, ukafanya maisha yetu mashamba yaliyo na rutuba, udongo mzuri, udongo mwanano. Neno lako ikapata makazi kuleta mabadiliko na mageuzi kwa jina la Yesu Kristo. Twakutukuza na twakuinua na twasema asante. Na ni kwa Kristo Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.